Mtakatifu Yesu Kristo. Oh boy boy. Amogera biki baba. Oh boy boy. Amache ingeti tukul amake ingeti tukul simama kwenye uko wewe unekitneti na age lega go unekitu tukul. Amache geti na haya. My DJ ebu nipatie ngoma tu. 1 2 Yes, what sister Masi kuja. Na usindikize na masista wote. Bwana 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 bwana. Amache geti nini, si ndio? Umache geti nini? Anagi buruma chagetia ni? Ka kwego suldae. Mogo se ga kwego suldae. Kungu Jehovae. Kungu Jehova. Sere tumdanya sere. Aya sere aya sere so my sister okay bado hiyo ilikuwa kionjo tu si ndio so pigia watu makofi sana so kimategeti na huko tijame sister Masi huko tijame sister Catherine amate supply ni tamategeti bana yani we are following the leader na nyongo ngora my sister Masi si ndio so kimategeti sunguka ni tukul kabisa kwa bishere na mama na bwana Yesu asifiwe. Mwagaze tumsifu Yesu Kristo. My DJ 1 2 1 2 kila mtu simama hapa. Haya on your marks hapa ni kwa wakale sawa. Haya nifuate hapa. Nataka tufuate hii route sawa. Are you ready? Kila mtu line moja okay line moja. Line moja 1 2 1 2 from the door DJ. 1 2 3 Sunday. Sunday. Kila mtu eh. Nifuate. Come on the brother sister in line eh. I'm just standing. Where is it? I'm just standing.
Tuende wewe juwe! Water rhythm, 1, 2, 3.
Chezea hiyo mama, nirekiti inafu. Aha, patia. Chayo, aha. Tone chini. Aya, ringia Yesu wewe. Ringia Yesu. Aha, sisa masi siyo ni wewe. Ringia Yesu wewe. Shika mikono yote mbili. Kutuko miu yota nigia ijaribu na niwe. Kukua shende ringia Yesu wewe. Twende. Aha. Aha. Very nice. Aha. Kuja hapa Sister Gathering. Tuonyeshe ya ukambani. Twende. Aya, onyeshe ya ukambani. Aha. DJ Next, DJ Next. Wow, wow. Wapi makofi na nduru ya Yesu. DJ Next. What? Kila mtu nipatie mkono hapa. Kila mtu wewe. Nataka nione mikono left na right sawa. Aya nipatie hapa mikono. To the left, 1, 2, 3, twende. Sio ni wewe. Aha. Sasa ulipewa maisha na Yesu. Aya Sister Gathering najua hiyo unajua ya ukambani. Mwonyeshe ya ukambani. Aya ukambani. Tuele rupo lupole. Aha. Mwonyesha. Makofi ya juu lupole. Aha. Sioni makofi hapa wewe. Yeah.
Asante sana, asante sana. Wow. Asante sana. Wow. Tumsifu Yesu Kristo. Wow, mune tu. Umo bye-bye, oh bye-bye. Oh bye-bye. Wapi makofi ya Yesu wewe. Koti bye bye. Asante sana. Yes, kila mtu settle kindly. Asante sana. So kimache kina with the speeches. Na kama bado sijaanza, kwa majina naitwa Mr. Sospeter Cheruiyot. Asante sana kwa Sister Marcia, asante sana kwa